Na this is a glorious day that the Lord has made. Na tunatarajia kusikia kutoka kwa Bwana yale amekusudia tuyasikie katika jina la Yesu. I thank God for the weather. The weather is good. I thank God for the grace. I thank God for everything ambayo Bwana ako nayo kwa sababu yetu katika jina la Yesu. Na tumeweza kufika mapema licha ya weather, and I know by the time tunamaliza this service, the Spirit of God atakuwa amekamilisha ile kazi alikusudia, in Jesus' name. Sema amen. Look at your neighbor, mwambie jiandae kusikia kutoka kwa Bwana, in Jesus' name. Now, leo nataka tusikie neno la Bwana tena. Nataka tujifunze neno la Bwana. Najua Mungu ako na kusudi na sisi, na ako na mpango mkubwa na maisha yetu, even in this service. Leo nataka nifundishe something that is very deep, kitu iko ndani kidogo, lakini itatusaidia kama kanisa kuweza kufikia mahali Mungu anataka tufike kama kanisa. Na if you have your Bible, utafungua nami kwenye kitabu cha Psalms 105. Psalms 105. Hapo ndipo tutaanza kusoma neno la Bwana kuanzia verse 16. I want to speak on the subject, the God of process. God of process. Mungu wa process. In the book of Psalms 105, verse 16. Bible nasema kuanzia verse 16. Moreover, he called for a famine in the land, and he destroyed all the provision of bread. This is God. Verse 17. He sent a man before them, Joseph, who was sold as a slave. 18. They had his feet with fetters, and he was laid in irons. Let's go to 19. Until the time that his word came to pass, the word of the Lord tested him. Let's go to verse 20. The king sent and released him. The ruler of the people let him go free. Let's go to 21. Yes, to bind his princes at his pleasure and to teach his elders wisdom. May the Lord bless his word in Jesus' name. Karibu nafasi yako katika jina la Yesu. I want to speak about God of process. Mungu wa process. Na napozungumza kuhusu the God of process, nataka ni kuonyesha kwamba kazi ile Mungu ufanya kwa watu wake, venye anaifanya na venye anaiendeleza kuifanya, inamata sana kwake. Kwa sababu Mungu hako tu interested na finishing product, lakini Mungu ako interested na process, ya kwamba ile njia anayokupitishia watu wake ndio inapatiaga Mungu utukufu. Na sometimes tunaweza jipata in a situation ambayo we don't have answers, in a situation ambayo haipelekani na venye tunaamini Mungu, in a situation haipelekani ile maombi tunaomba. But even in that situation, God remain to be faithful even in your life. Na this God of process anatakaga kuonyeshana ya kwamba every stage in life yeye ni Mungu. Every stage, kila stage ya maisha, kwa sababu in life there are many stages. Na hizi stages zote wanadamu tunafikaga mahali tunaangalia hii stage, unaona hapa Mungu hayuko, hapa Mungu ameniacha. Hii haiwezekani niwe in this stage, niwe na shida hii, niwe mimi ni mgonjwa nimelala hospitali, niwe nimefungiwa nyumba, niwe nimevutwa kazi, yet God remains to be my father. There are things ambazo they bring more questions to a human being. But kenye Mungu anataka kuonyeshana ya kwamba he is God even in that stage. Yeye ndiye Mungu yuko pamoja na maisha ya mtu. Kwa sababu maandiko inasema ya kwamba alisema sita kuacha wala sita kupungukia. The word sita kuacha wala sita kupungukia haimaanishi ya kwamba things hazita enda venye hautaki. Inamaanisha even katikati ya maji mengi, even katikati ya kuto kujielewa, he remains to be faithful even in that stage. Now in this
process ambayo Mungu anaachaga watu wake wapitie inapatiaga Mungu utukufu kwa sababu at the end of the day it gives you a testimony to testify the goodness of God in every stage in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu Mungu anaanzishaga kwa bahati mbaya. Hakuna kitu Mungu anaruhusigi watu wake wapitie bila kujua. There is nothing wrong with prayer. There is nothing wrong how na venye unaomba. There is nothing wrong na venye unatoa. There is nothing wrong na venye una fast. But everything has to do with process. Kwa sababu Mungu anafanya kazi nyuma ya pasia. Na venye anafanya kazi, unaweza kosa kuelewa, unaweza kosa kuona, unaweza kosa kusikia. But the end of it all, God is working for your good in whatever you are going through in Jesus' name. Bwana Yesu asifiwe. Na inaweza kosa kueleweka, inaweza kosa kuonekana, inaweza kosa kukua jinsi unafikiria. But I want to say this word ambao nitaisisitiza as I continue ya kwamba God is more interested with process. Venye unafanyika, venye unakuwa pressed, venye unatengenezwa ndani ya maisha yako, God is more interested in that. Ya kwamba venye ile process inaanza kutoka point A na kuendelea, ndio ufanyike a finishing product. Mungu ako interested na venye unatengenezwa. Kwa sababu kupitia hiyo, it will make you know God has been with you in that process. Kwa sababu, kwa nini watu pitia process? Let me speak some things. Ya kwamba ndiyo watu waache kujitegemea. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo watu waache kutegemea the arm of flesh. Unajua kuna ile silaha ya mwili. Ile unakuwa na self-confidence. Unasema venye nimesoma, venye ninaweza, venye ninaweza nikafanya, ninajua hapa nitafanikiwa. But there are things in life ambayo Mungu anaachaga watu wapitie, wanapitia a certain process, ndiyo the arm of flesh. Ile nguvu ya mwili, ile silaha ya mwili, ionyesho ya kwamba it has nothing to do with where God is taking you. Yes, God can use it. But it is not a must God to use your strength. Mungu anaweza achilia uweza wake na njia yake akufikishe mahali anaenda. Now sometimes we don't go through bad things because we have sinned. We don't go through bad things kwa sababu we are cursed. We go through the things we go through because we are in the process of God in our lives in Jesus name. Sio kila mtu anapitiaga shida kwa sababu amefanya dhambi. Sio kila mtu anapitiaga shida kwa sababu amelaaniwa na laana za kwao. Lakini inaweza kuwa kuna njia Mungu anampitishia amtengeneze, afanyike chombo kenye Mungu anataka awe. At the end of the day, Mungu aweze kujiglorify kupitia huyo. And that's why leo nataka nikupatie a brief word kuhusu venye Mungu ako very interested na how we go through in life in Jesus name. Joseph was a very innocent man. Joseph hakuwa mtu wa vita. Joseph hakuwa mtu wa kukoro na watu. Joseph, he was just a good man. Alipendo baka na baba yake. Baka baba yake akamtengenezea koti ya rangi nyingi. He was a very good man. Hakuwa na shida yote. Na in fact, Bible inasema clearly ya kwamba Joseph alizaliwa baada ya mama yake kungojea mtoto for many years. After kungojea for many years, akapatikana. And this man was innocent. Lakini Bible inasema after the process of time, Mungu, Bible inasema ya kwamba baba yake ambayo ni Jacob, akamtuma aende akaangalia ndugu zake wanaendelea aje. Na alipoenda kuangalia venye kunaendelea, the Bible says ya kwamba alipokuwa katika process ya kufanya kazi ile Mungu alitaka afanye, wakaona huyu mtu anakuja. Na the problem, the brother hated him. Not because alikuwa anaonekana kona quality nzuri, lakini ni kwa sababu alikuwa na ndoto katika maisha yake. Na ile ndoto aliota akaambia ndugu zake, nimeona ya kwamba mara zaidi ya mbili ya kwamba ninainamiliwa na nyinyi na kwa njia kama hiyo. These people wakaona this man is a dreamer. Haiwezekani huyu mtu ambaye ni mdogo kwa kwetu tufike mahali tumuinamie. Now the Bible says that they hated him. Not because ya venye Mungu, venye baba yake ali
alimpenda, lakini because of the dreams alikuwa nazo katika maisha, this man was very much innocent. Huyu mtu hakuwa na quarrel na watu, but God akaingia katika scene ili aonyeshane ya kwamba I am a God of process, ya kwamba nitatoa the innocent iko ndani ya huyu na nimpeleke katika mahali nataka afike in this life. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu aina mbili. Kuna watu napitiaga mateso kwa sababu ya dhambi, na kuna watu napitiaga mateso kwa sababu ya Mungu kutaka kujitukuza kwao. Now, nataka nizungumze vitu mbili very important ya kwamba uweze kuelewa, ndio nikuletee picha ili nataka kuletea. Now, kitu kimoja ambao unafaa kuelewa, salvation ama wokovu inaonyesha kwamba hauko mahali ulikuwa umesamehewa dhambi. Now, baada ya kusamehewa dhambi, unafanywa kuwa kiumbe kipya. Ya kale yote inakwisha. Now we become a new creation. Now, baada ya kuokoka, does not mean everything imebadilika kwa maisha yako. Kenye kinamaanisha kwamba umesamehewa dhambi. Sasa umekuwa kiumbe kipya. Unaanza a new journey to go to your destiny. Now, ni kuonyesha you are not where you used to be, but still you are not where you want to be. Wakati umeokoka, that is a start. Hiyo ndiyo mwanzo wa kazi kubwa Mungu anaanza na maisha yako. Unajipata uko in between, uko katikati, hauko mahali ulitoka, lakini still hauko mahali ungetaka kwenda. In that, hapo katika hiyo gap ambayo inakuonyesha siko new, siko duniani, lakini bado sijafika mahali nataka kwenda, hiyo safari inakufanya umuangalie Mungu na umtegemee Mungu na ujue kwamba Mungu anajua kazi anafanya kwa maisha yetu. You may not know everything, but keep on trusting with God who is working behind the scene in your life. Sahi, I may not have good job. I may not have good money. I may not be there yet. Lakini one thing najua, God is working behind the scene in my life. It doesn't matter how long it will take. It takes patience to reach there. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio ufike katika kuinuliwa kwako, lazima Mungu atengeneze tabia za kumngojea, tabia za kumtegemea, tabia za kumuangalia na kujua kwamba yeye ni Mungu nyuma ya yote. Ya kwamba even though napitia hali hii, but I choose not to blame everything around me. I choose to hear God in my life. Ya kwamba kwa nini haya yanatokea hivi? Mungu akona sababu na akona njia anasababisha upitie hii. Nataka nikuambie kuna watu wanagonjekaga si kwa sababu ni wenye dhambi, na hata si kwa sababu wamekosea mtu, lakini kwa sababu Mungu amekusudia wapitie hiyo ndio ajionyeshane kwao yeye ni nani kwao. Hallelujah. Kuna ingine ni Mungu, kuna ingine ni shetani, na kuna ingine ni wewe. Umekataa kukomaa. That's why you can go, God cannot trust you with some things. Lazima ujiulize, hii hali niko nayo ndani yake, ni Mungu anafanya kazi, ni shetani, ama ni mimi, ama ni the arm of flesh, ni mwili inanisumbua. You need to understand, not everything is the devil, not everything is God, and not everything is you. You have to kujua ni gani ambayo imenifanya ni stuck in the middle. Kuna watu wamekwama mahali pamoja, hawafanyi progress, hawarudi nyuma na waendi mbele. They are just there. Ya kwamba wakiangalia wanaona kule wanaenda ni mbali, lakini pia wakiangalia nyuma wanaona kule wametoka pia ni mbali. They are just in the middle. Nataka niseme hapo in the middle God is still there. Mungu ambaye ako na wewe katikati ya ile hali, hauko kule ulitoka na hauko mahali unaenda, uko hapo katikati. And that is the God. Nataka ni kuonyeshe venye anafanyaga kazi in your life. And that's why nataka mtu akuja. Kuja. Alafu dada moja akuje. One lady. Kuja. Kuja huko baby. Just come. Simama hapo. Now, this sister ana represent salvation. Ana represent nini? Wokovu. Ya kwamba nilipo okoka, nikamkubali Kristo, siko mahali nilikuwa kabla. Kuna mahali Mungu alinitoa. Kuna vitu Mungu alinisamehe. Kuna vitu Mungu alinitoa kwazo. Sasa nimesamehewa, nimekuwa kiumbe kipya, but I'm still broke. Bwana Yesu asifiwe. Nimesamehewa dhambi zote. Yani mbele za Mungu, Mungu akiniona anaona a child of God. Lakini economy bado nina struggle na vitu fulani. Siku inaoneshana ya kwamba kuna mahali Mungu amenitoa ambapo pesa hazingenitoa, ambapo masomo haingenitoa, ambapo elimu haingenitoa, lakini still
kuna vitu nina struggle kuzipata kwa hii maisha. Now, salvation inamaanisha I am not where I used to be. Bwana Yesu asifiwe. And still, in the other hand, I am not where I want to be. I don't want to be broke. Sitaki kuwa maskini, lakini still, mimi sio mwenye dhambi. Nimesamehewa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Listen to me, na unishike vizuri, ya kwamba wokovu inasimamia mtu ambaye ametolewa kwa dunia. Ametolewa kwa laana za shetani. Ametolewa kwa uovu. Sasa amefanywa kiumbe kipya. Even though hana chochote, even though anaweza kuwa ni mgonjwa, lakini the fact remain and the truth remain ya kwamba Yesu anamjua kwa majina yake. You may not be where you want to be, but Jesus has saved you by his power and his mercy. Sasa niko hapa niko hapa sasa ya kuonyeshana ya kwamba nashukuru Mungu kwa sababu ameniokoa. Even though I don't have a job, even though I don't have what it takes za kunifanya nisonge mbele, but I have the one who holds the whole universe. I am saved. Hata sasa hata kama nikikufa nikiwa hapa, niko 100% guarantee nitaingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Life is not about attaining everything. Life is about knowing Christ in your life. Na ukimjua Kristo, hizi zingine zote ukizipata ni extra. Whether utakuwa utafanikiwa makosa kufanikiwa, what matters is your relationship with God. Bwana Yesu asifiwe. Now, sasa this brother ana represent mali nataka kukua. Nataka kuwa juu, nataka kubarikiwa, nataka kufanikiwa. Sasa Kenya kinafanya, panda hapa juu sasa. Simama panda hapa juu. Simama hapa. Stand there. Wakisha kila mtu anakuona, angalia huku. Kuja kusonga, songea, songea hapa tu mbele kidogo tu hivi. Songea tena. Hapo. Angalia ile pande. Kama sawa, enda kule. Salvation kuja. Salvation kuja hapa. Salvation kuja, salvation kuja. Huyu tumesema ni nani? That means salvation inamaanisha nini? Nimesamehewa dhambi. Siko mahali nilikuwa. Siko mahali nilifanya nini? Nimefanywa kiumbe kipya. Mungu ameniosha kwa damu yake. Sasa sijalaaniwa, hakuna ushirikina na uchawi inaniweza kwa sababu nimesamehewa. Now, na still pamoja nimesamehewa, lakini still siko mahali nataka kukua. Nataka kubarikiwa, nataka kuinuliwa, nataka kuonekana ya kwamba niko na Mungu anayebariki. Lakini nikiwa na huyu watu waoni. Kwa sababu maisha iko tu kama kawaida. Nina struggle kama wale wengine. But I have Christ, I have peace. Lakini kwa sababu sina huyu, watu hawaoni kenye matofauti imeonekana. Now, what happens, unajipata uko katikati. Now, katikati kuonyesha kwamba nimetoka, nimeokolewa, siko kwa dunia tena, siko kwa uovu tena, na niko kwenye barabara ya kuenda katika kuinuliwa kwangu. Now, venye nitafika pale, ndio sielewi. Lakini venye nimeokolewa, ninajua Yesu alinisamehe na akanifanya kuwa kiumbe kipya. Now when I am in between, hapo ndio kunakoga na transition. Hapo ndio mambo mengi yanatokea. Unasikia ya kwamba umekaa kwa wokovu miaka mingi, hakuna sign, wewe hakuna kitu unaonekana, wewe unaendaga tu church, lakini hakuna kazi unaonekana unafanya, hakuna mambo inaonekana ya matokeo. Sasa shetani anakuambia you are in the wrong journey, ya kukudiscourage ya kwamba ile wokovu uliokolewa sio wokovu imekamilika. Unahitaji kwenda kukombolewa, unahitaji kwenda kutolewa aina fulani za laana. But not everything you go through inahitaji deliverance. There are things you go through inahitaji you keep on trusting God of the process. I may not know everything, but I know God is on my side. I may not have money, but I have peace of God. I may not be there yet, but I know God is with me in every step. Life of salvation is the life of faith. It's not a life of substance. It's a life of faith. Because faith is a substance. Imani ni kitu ambacho unaweza kakiguza na moyo wako. Ya kwamba najua majaribu ni mengi. Hali za kufusikia kuvunjika moyo ni nyingi. Lakini kitu ninajua nimeokoka. Nasema kitu ninajua nimeokoka. Brethren, hata kama utafukuzwa nyumba, ulale nje, usitoke kwa wokovu. Hata kama kazi itaondoka, know that you are saved. Your salvation has nothing to do with your money. Salvation has nothing to do with education. Salvation is about
a new identity in the kingdom of God. Kuna watu wanatoka kwa hii, wanarudi nyuma, wanaacha wokovu. Nimekuja niwaambie, the first thing you need to work out is your salvation. I may not have proofs of prosperity, but I have a proof of salvation. I may not have anything to show on the table, but I have something to show in my spirit that I am forgiven. I am a blood wash. I may not be there yet. Naweza kuwa nakaa kwa nyumba ya room moja. Naweza kuwa sina kitanda. Lakini najua jina langu limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. And this is what God called us to be. Na uelewe ya kwamba ndio utoke kutoka hapa na uingie hapa. You have to trust God of the process. Mungu habarikigi watu ovyo ovyo. Mungu anatengenezaga mtu diambariki. Anabadilishaga mtu diambariki. Na katika process ya mahali umesimama in between ya kwamba salvation and your destiny. Kile Mungu ufanya ukiwa hapa. Number one, Mungu uachilia sanctification. Mungu anakutakasa. Ndiyo, by the time unafika kule, hauta lose huku. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakutakasa. Kukutakasa, kuoshwa, sanctification, inamaanisha unaondolea uchafu wote. Uchafu wa mambo ya dunia. Uchafu ya mambo ambayo haiko inamtukuza Mungu. Anakuosha. After amekuosha, sanctification, anakuset apart. Anakutenganisha. Na katika hali hii ya sanctification, ndio Mungu anakudisconnectigi na watu fulani. Ndio Mungu kudisconnect na njia fulani. Ndio Mungu kudisconnect na hali fulani. Ndio Mungu kuondolea vitu fulani. Why? Kwa sababu God is more interested with his presence in your life than you becoming great. Bwana Yesu asifiwe. Look at your neighbor, mwambie sanctification. Ndio inakuwaga hapa. Yani unapata tu, uko na nyimbo nyingi za kumuimbia Mungu. Unasikia kumpenda Mungu. Unasikia tu kuenda katika uwepo wa Mungu. But you don't have anything ambayo inaonekana na watu wa kawaida. But I want to tell you, sanctification. Ndio Mungu anakuandaa, ndio kupeleke kwenye destiny. Mahali anataka uende. In between, ndio kuna kukua na transition. In between, ndio watu wengi wanatokaga kwa imani. Wanaanza kukimbilia msaada. Wanaanza kukimbilia pande ya kulia na kushoto. But what matters katikati ya mahali huko ni kumwamini Mungu. Tell your neighbor, believe God. Nasema, look at them, mwambie, muamini Mungu. Hata kama uko na miaka tano, hauna kitu cha kuonyeshana, believe God. Keep on trusting. Nasema, keep on trusting. From the time Joseph aliota ndoto, to the time alifika kwa throne, it was 13 years. It was 13 years. Unaweza kuwa katika miaka sita, unasema nitaachilia wokovu, nitaacha kuombaga, nitaacha kufunga, nitaacha kwenda kanisani. You are not doing anybody's a favor. You are doing yourself a favor. The more you keep on trusting God, the more anakupeleka mahali unaenda. Wakati Mungu anafanya kazi ndani yako, you are making some progress. Ni vile hizo progress you can never see. Nasema you can never see. Kuna vitu Mungu anafanya hautaziona akizifanya, lakini utakuwa unaona matokeo yake pole pole. Stages by stages. Stages by stages. Why? God is working. He wants to sanctify you. So that whatever he gives you, haita kutoa kwa Mungu, itakusustain kwa Mungu. Ya kwamba uelewe ya kwamba, life is not about what you can attain. Life is about the presence of God. Nina kuombea usianguke mtihani hapa. Ninakuombea usianguke mtihani hapa. Umetoka huku kote, umefika katikati. Na katika hii safari, you are still moving. You are coming closer, you are coming closer. But make sure that the more you are coming closer, umekuwa sanctified, umekuwa set apart, umekuwa mtu ambaye anaangalia Mungu katika vitu vyote. Ndio wakati zitakuja, hazitakubadilisha. Nimepandwa katika nyumba ya Bwana permanent. Pamoja na shida zote niko hapo. Pamoja na matatizo yote niko hapo. Pamoja una show up na unaonekana leo na kesho uonekani, but I'm still there. I want to tell you, you are more important than what you are looking for. Amen, amen. I am not where I used to be, but still I am not where I want to be, but I am in the process going there. When and how, only God knows. Mine is to trust. Maana I'm still making some progress. Nina make some progress. Ile siku nitafika hapo, hata kama miaka itaisha, I will get there one day. Na nikifika pale, sita badilisho na hali hii, nita maintain. Joseph kupitia for 13 years, ile hali, alipowekwa second in command, kuliko achukue ndugu zake wafunge jela, na aseme nyinyi wote mtalipa to the fullest,
aliwasamehe na akawapatia chakula. Alijua life is not about position. Life is about the presence of God. Life is about God who is working in you. Life is not about having a good home. Life is having God on your side. When you have God, you forgive people. Nasema, when you have God, you forgive people. When you have God, everything changes for your good in Jesus' name. Salvation is everything. Nasema wokovu ni kila kitu. Tunakuja kanisani kwa sababu kuna Mungu anabarikigi. Kuna Mungu anainuaga. Inaweza kuwa unaenda slow motion, unaenda pole pole like a tortoise, lakini the more you have the presence of God, that is what matters in this life. I came to encourage somebody and to challenge somebody in this life. Ya kwamba maintain God who is working behind the scene. Never at any time usimwachilie Mungu. Nasema usimwachilie Mungu. Nasema usimwachilie Mungu. Na yeye atakufikisha uelewe uko katikati ya kwamba hauko pahali ulitaka mahali ulikuwa, lakini si leo uko mahali unataka kuwa, but you are in the process of going there. I want to tell you, we shall conquer every powers of darkness in our generation in Jesus' name. We shall maintain God in our generation in Jesus' name. Kwa sababu tunajua Mungu ndio kila kitu. Look at him, mwambie God will bless you. But usiachilie uwepo wake. Usiachilie wokovu. Na hata unapofanikishwa, unapofika kiwango, you are great in this life. Usiache wokovu. You are in between. But I want to tell you, you shall reach where God wants you to reach. Usimwache Yesu in Jesus' name. I came to tell you today, usimwache Yesu. Shikilia yeye, the God of process will take you where you are supposed to be in this life in Jesus' name. Patie Bwana Yesu makofi katika jina la Yesu. Wokovu. God bless you. Enda na uendelee hivyo. Where I want to be, God bless you. Nataka kuwa kama wewe in this life in Jesus' name. Hapo ndio tunatafuta. Enda uketi, tunatafuta kuwa kama yeye. Maana wokovu bila huyu sababu zingine nakaga boring, but usiachilie wokovu. Nasema Jesus is everything. It may look boring, but hiyo ndio ko relevant in this life. Hallelujah. Now God will take you higher. God will take you deeper in the things of God in Jesus' name. Sema amen. I cannot continue beyond there. I have no time. Naomba tusimame katika jina la Yesu. Let us all arise. Inua mikono yako juu. Lift up your hands mbele za Mungu. Funga macho yako. Mwambie Bwana nisaidie niweze kushikilia wokovu katika njia zote. Niweze kutembea na wewe katika hii safari. Hii safari. Nataka wewe. Nataka kuwa na wewe. Nataka kutembea na wewe. In this journey. Najua wewe ni Mungu. You are interested na my life. Uko na haja na maisha yangu. Uko na haja na kunibadilisha niwe better than I was. Baba, ninakuomba unisaidie. Help me to become a better Christian. Help me to become a better person according to your will in the name of Jesus. Ongea tu na Bwana katika jina la Yesu. Usiwe na mwepesi wa kutoka katika uwepo wa Bwana. Ambia Bwana, mold me, change me, transform me, make me to become who you want me to be. Nifanye niwe yule unataka niwe. Najua katika maisha haya kuna mambo mengi, kuna milima na mabonde, but in whatever comes my way, I want your presence to be on my side. I want your presence. Na haja na uwepo wako katika hali yote, katika mambo yote. Najua mambo ni mengi, niko katikati. I am in the middle. Nataka Bwana mahali niko sio mahali nilikuwa na sio mahali ningetaka kukua, lakini nachagua kukuangalia wewe, nachagua kukuamini wewe, nachagua kuweka tumaini langu kwako katika jina la Yesu. Usimwache Mungu katika hali yote. Usimwache, is just a matter of time. Let God transform you. Let God sanctify you. Let God change you. Let God do his will in your life, in this life. In the mighty name of Jesus. You are great God. Father, we bless your name. Father, we bless your name. Wewe ni mwaminifu. Wewe ni mwenye nguvu zote. Wewe ni mwenye uweza yote. We worship you, Jesus. We worship you, Jesus. Tulia tu mbele za Bwana. Katika hali hiyo, nataka ujue kitu kimoja. Unaweza kosa kuelewa kila kitu, but God is on your side. Mungu anafanya kazi hata mahali hauwezi ukaelewa. Usiangalie kulia wala kushoto, angalia juu mahali Mungu yuko. He will never leave you.
He will never forsake you. Hata katikati ya maji mengi atakuwa pamoja na wewe. Hata wakati mambo imeinuka kama mafuriko, Roho wa Mungu atakuwa anainua kiwango kwako. Because he is faithful. Alianzisha kazi njema kwa maisha yako, ni mwaminifu kuikamilisha. Never give up on God. Never give up on him. Anafanya kazi mwishowe utaiona na macho yako. We give you glory. Baba, tazama mikono hii. Tunalibariki jina lako. Asante kwa uwepo wako. Asante kwa kutufungua macho kuelewa kazi inayofanyika ndani yetu. Endelea kutakasa kanisa lako na kuiandaa katika mambo makubwa unayofanya hata isipoonekana. Tunalibariki jina lako, tunalisifu jina lako. Uimidiwe na uinuliwe katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Patia Bwana Yesu makofi.